naitwa Sixi Jimoteka. Ni mkazi wa Mbeya. Officially ni mfanyabiashara. Na sio tu mfanyabiashara, by profession ni mfanyabiashara. Nimesoma chuo cha Musti, Mbeya University of Science and Technology. Kozi hiyo hiyo ya biashara. Kitu ambacho kilinipush kabisa kuanza hii biashara yangu ya viatu vya basket ni kwa sababu ya mazingira. Yaani mazingira ambayo mimi sana naishi, kwa sababu obviously kama yani unatakiwa utarget kitu ambacho unaona unashinda kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo nilitarget mazingira ya biashara ya viatu kwa sababu muda mwingi nashinda kwenye mazingira hayo. Ukiangalia basi niangalia kwanza watu kitu gani watu wacheza basket wanaweza wakawa na uhitaji. Nikatarget viatu. Though nauza issue nyingi sana kuacha viatu, lakini nitarget viatu kwa sababu niliona inaweza kanipa faida. Tukija kwenye Taifa Cup, naweza nikasema ni maisha, kwa sababu faida ambayo waga naipata kutoka kwenye mashindano au hii tournament ni kubwa sana, kwa sababu inajumuisha zaidi ya mikoa mitano na kuendelea. Imagine ni watu wangapi ambao watakusanyika hapo. Kwa hiyo na mimi nika target, what if nikawa na labda pair 30, let's say nikauza hata kwa 30, it doesn't matter, sio? Kwa hiyo inanilipa yani. Nikaona kwa nini sifanye kitu kama hicho kikubwa ambacho kinaweza kanisukumia maisha hapa na hapa. Na mimi ndo naendeleza maisha hayo, sifanye tu viatu. Kupitia viatu na obviously nikitokaga huku kwenye Taifa Cup huaga na kwa nimekusanya mtaji wa kuanzisha biashara nyingine. Sijajua kwa mwaka huu nitaenda kufanya biashara gani, lakini zidi siku zinavyozidi kwenda na kwa nazidi kuplani biashara ambayo itakuwa kama muhimili wa biashara yangu ya viatu. Lakini naweza kusema basketball ni maisha, na ni zaidi ya game, ni maisha, kwa sababu kupitia viatu, kupitia watu wa basketball nimeweza kufanya biashara nyingi tofauti na kuuza viatu. Naishi na enjoy, yani nakutana na watu tofauti, najifunza maisha zaidi, najifunza biashara zaidi na zaidi, yani napanuka psychologically. Nashukuru yani hata vile ambavyo CRDB inatudhamini, naweza nikasema ni zaidi ya support, kwa sababu yani unazidi kukutana na watu tofauti, kwa sababu mwaka jana tulikuwa Dodoma, mwaka huu tuko Tanga. Kwa hiyo unazidi kujifunza mbali na basketball, unajifunza kacha tofauti. Unaweza kuona ambavyo ni zaidi ya game, yani ni maisha, kwa sababu unakutana na watu tofauti, jamii na kacha tofauti. Kama leo niko Tanga, imagine kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa hiyo leo nimejifunza na kuacha viatu vya basket inaweza ikanifanya nikafikiria biashara nyingine, unaona, biashara ambayo inaweza isiwe ikawa mbali sana na viatu, labda samaki, kwa sababu nazidi kufanya research, nazidi kujiongeza, nazidi kupanuka. Nimepata contact nyingi za watu wa huku pia. Umeona? Kwao ni maisha. Tunashukuru sana, tunapambana sana. Mimi cha kuambia watu ambao hawajui, kuacha tu afya. Yaani kwamba ukijihusisha na mchezo kama wa basketball, kuacha kusema kwamba unatengeneza afya. Kuna fursa nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia kuna mkusanyiko kama huu hapa. Sio mimi tu wa kuleta hapa viatu kama unavyoona. Kuna watu wanaleta biashara ndogo ndogo. Tena inawezekana yeye akatengeneza pesa kuliko hata yule mtu ambaye ana mzigo hata wasio wa shingapi. Karanga tu, sababu ni watu wengi, kama mwenyewe unaweza kujionea. Watu ni wengi. Anaweza asihitaji kiatu, akahitaji labda let's say barafu ya ukwaju, au akahitaji karanga, akahitaji korosho. Hizo zote ni fursa. Wewe unaweza usiogope kujitokeza sehemu kama hii hapa. Kwa unaweza ukajitokeza na ukafanya biashara yako na ikakulipa pia. Anaweza nikasema CRDB hakuna kitu zaidi ya kusema tunashukuru kwa support ambayo mnatuonyesha. Tunashukuru sana.
na naimani kupitia hiki mtakuwa na nyinyi kwa namna moja ama nyingine mnajiongezea watu, kwa sababu mbali tu na support ambayo mnatupa sisi, mtaenda kujitangaza zaidi, na tunahakikisha tutaenda kuwatangaza zaidi, kwa sababu ninapovaa bango kuonesha kitu mlichokifanya. Mimi kama ni kuacha mbali na viatu, ni mfugaji pia, nimepata bango ambalo naweza nikaenda kuweka kwenye ofisi yangu kwa ajili ya kuendeleza kuwatangaza na kuweka kama decoration, kuzidi kuwatangaza zaidi na kuongezea wateja zaidi. Kwa hiyo nasema tunashukuru sana kwa kutuhakikishia kwamba basketball is not just a game, ni maisha.